wanazuoni wote wanatuambia kwamba saumu imenusulika na masala hayo, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fa innahu li saumu ni yangu mimi. Haiwezekani mtu akashinda njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni akasema leo nimekaa bila kula kuanzia asubuhi mpaka jioni ili nimuonyeshe fulani kwamba mimi nimefunga. Kwa kweli kama atapatikana mtu huyu atakuwa ni hodari katika kumuasi Mwenyezi Mungu. Lakini saumu ilivyo yenyewe imekaa kwamba ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hamna mtu anakubali kuzuia matamanio ya tumbo lake eti kwa ajili ya mtu fulani. La, baada hii mtu huyu akifikia hapa atakuwa amefikia daraja ambayo shetani na mida jifunze kwake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ibada hii kwamba ni ibada inayofungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba hakuna anayeweza kuzuia matamanio ya nafsi yake ili kumuonyesha mtu mwingine katika swala la funga. Ndio maana akasema fa innahu li wa ana ajizi bihi, somu ni yangu mimi na mimi ndio nitamlipa huyo mfungaji. Wapenzi watazamaji, somu mpaka kufikia katika daraja hii ina baadhi ya mambo ambayo imeyachukua. Kuna semina tunapata katika somo. Miongoni mwa semina hizo, Muislamu anapoacha kula chakula anachokipenda, anamwacha mke wake anayempenda sengine mzuri katika nafsi yake kushinda kitu kingine, akazuia mdomo wake na machafu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hali hii inamfanya atoke katika hali ya wanadamu ya kawaida kumnasibisha na hali ya malaika. Sababu malaika ndio wanahusika kwamba la yasuna Allaha ma amarahu. Miongoni mwa sifa ya malaika kwamba hawamwasi Mwenyezi Mungu katika yale aliyoamrisha. Muislamu anapojizuia kula kuanzia asubuhi mpaka jioni, akazuia chakula kilichokuwa halali, kitamu, alichokitafuta kwa riziki yake, kwamba hiki chakula mimi sikili isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sikutani na mke wangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mpaka ufike usiku. Hali hii kuanzia hapa asubuhi mpaka hiyo jioni anakuwa amejinasibisha na hali ya malaika ambao hawali wala hawanywi. Hali hii anayoifanya huyu mfungaji ya kuzuia mdomo wake na kutamka machafu, akawa anamdhakiri, anamtaja Mwenyezi Mungu, anajifananisha na viumbe wengine kama vile mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi vyote vinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi hatujui jinsi gani vinamsabihi. Huyu muumini ambaye anakuwa amejizuia na matamanio yake, amezuia mdomo wake na kutaja machafu, akawa anamtaja Mwenyezi Mungu, tayari katika somo yake hii amejinasibisha na viumbe miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo somo nafasi yake mpaka kufikia katika hali hii inahitaji sifa kama hizi. Mtu aache kila anachokipenda katika vinywani, aache matamshi mabaya, amtaje Mwenyezi Mungu, aonyeshe ile subira yake ya kufunga iwe ndio mwenendo wake wa maisha yake. Miongoni mwa darasa zinapatikana katika somo mpaka ifikie katika daraja hizi na nafasi hii tuliyozungumza, ni huyu Muislamu anayeacha chakula chake kuanzia asubuhi mpaka jioni, anajifunza subra. Subra hii ambayo ni muhimili wa maisha ya huyu muumini. Kuna matatizo yatamkuta, matatizo haya hayatohitaji uhodari wa pesa zake wala uhodari wa uzungumzaji wake, bali itahitajika uhodari wa subra yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib, mpaka kufikia wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i. Miongoni mwa kuonyesha mtu huyu ni mwema na imani yake ni thabiti ni kuwa na subra katika matatizo. Darsa ya subra tunaipata katika funga. Mtu anaacha chakula chake kuanzia asubuhi mpaka jioni, anakiona na kitamani, lakini anasema nafanya subra mpaka watakapoadhini swala ya magharibi. Tayari darasa hii ya subra inapatikana katika funga, na ndio maana funga imekuwa manzila yake ni ya juu, na Mwenyezi Mungu kusema wa ana fa innahu li wa ana ajizi bihi, somo hii ni yangu mimi na mimi nitailipa, somo ambayo imefungamana ndani yake subra.
lakini pia mpaka somo yetu ifikie katika daraja ambayo Mwenyezi Mungu anaikubali ipatikane ndani yake kutekeleza ahadi alwafa, kutekeleza ahadi, lakini pia ipatikane ndani yake amana, kutekeleza amana. Na haya yote tunayapata ndani ya funga, muda ule ambao huyu mja ameacha chakula chake, analinda ile kiapo alichokichukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala cha kumwabudu Mwenyezi Mungu ipasavyo, kwamba hata nikiona chakula kitamu na njaa imenikamata, nitekeleza ile ahadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichukua kwangu mimi, nayo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu katika hali hii ya somo. Kwa hiyo tunakuta nafasi ya somo ipo juu, na hivi ndivyo inavyotakiwa kwa muumini aifahamu somo, kwamba somo haijakuwa ni kwa ni kushinda njaa tu, la, wala somo haijakuwa ni kwa ajili ya mtu kushinda na kiu, la. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha akiwa anatumaanisha kwamba hivi nafasi ya funga si kwa ajili ya kushinda njaa, bali ina mambo yanatakiwa huyu mwana mwenye kufunga ayatekeleze na yaonekane katika maisha yake. Mtume akasema rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a wal-'atash. Huenda mtu akafunga lakini hiyo funga yake akawa hajaambulia chochote isipokuwa ameshinda njaa na amepata na kiu. Kwa nini? Endapo funga hii haitokuwa na nafasi yake ambayo tumeieleza hapo mwanzo, itaondoka katika malengo ya funga. Kwa maana hiyo, hili nalo liwe mbele yetu na tunatahadhari kunako kuziharibu funga zetu, kwa sababu kama tulivyozungumza, funga ina nafasi kubwa katika Uislamu na ni moja katika nguzo tano za Uislamu, na kwamba ni juu ya muumini kulidiriki swala hili na ahakikishe yale malengo ya funga yanapatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye atakayelipa. Na kufikia hapa, wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.